Asante sana, asante sana. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wa mama mne, we ni mama unapiga mne. Asante ni sana. Wajakoya nimefurahia sana. Niliketi na wajakoya hapa kasema mbegu za bangi ziko tayari. Na mbolea pia amesema tapeana ya bure. Bangi itumiwe kama dawa ya matibabu. Na pia inalinda familia, si ni kweli? Ukipiga si sasa kila kitu ni tibi mnatia lala. Asante ni sana. Sasa mimi nataka niwaelezee wananchi wa Mtwapa mpo. Hii Kenya kuna madharau sana. Na lazima watu waheshimiane. Lazima tujuane mbivu na mbi. Lazima tujue mbivu na mbi. Nataka niwaeleze leo. Mnazi haiwezi kuzaa maembe. Na maembe vile vile haiwezi kuzaa mapera. Na mapera vile vile haiwezi kuzaa nyanya. Kila mti na tunda lake. Kila mti lazima wana azimio tarehe 20 waamke asubuhi mapema. Nyinyi mko katika hili mti, si ni kweli? Na mimi nawataka wana Mtwapa muamke asubuhi na mapema na mjitayarishe. Tujue heshima idumu hapa nchini. Heshima idumu hapa nchini. Jambo nyingine tunaambiwa hapa na hii serikali bandia ya kwamba tutapewa gesi ya bure. Unapewa gesi, utapika nini kwenye gesi? Bei ya unga yenyewe iko juu kushinda bei ya hii sufuria. Kwa hivyo mimi nishajua siri ya watu. Ni kukupatia gesi katika kila nyumba ili kila mtu alipuke. Manake wanataka wa reduce population ya nchi ya Kenya, si ni kweli? Jambo nyingine mkikumbuka vizuri kule Misri, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Farao. Huyu Farao aliangaisha wanaisraeli sana. Musa alipotumwa atoe wanaisraeli, Farao alikataa. Alikuwa na roho mgumu kama jiwe, si ni ukweli? Venye alikataa kutoa wanaisraeli, Mungu akatuma majanga ya laana. Janga la kwanza ilikuwa ni nzige walitumwa. Kulikuwa na nzi walitumwa. Vyura walitumwa. Jipu ilishika watu ilitumwa. Na pia maji ilibadilika kukua damu pia ilitumwa. Lakini Mungu akasema huyu Farao amekataa kutoa watu wangu. Akaamua ya kwamba watoto wote wa kiume katika kila familia watoto wa kwanza waliuawa. Ndio Farao alikubali akatoa wanaisraeli wakaenda. Lakini njiani Farao akabadilisha akili, akafuata wanaisraeli. Ilibidi azame pale katika bahari nyekundu, si ni kweli? Farao alizama wakuzama. Hapa Kenya tuna Farao. Hapa Kenya tuna Farao. Na tunasema sikio la dawa, sikio la kufa halisiki. Sikio la kufa halisiki. We want to tell huyu Farao ambaye ametuletea majanga hapa nchini Kenya. Janga la kwanza ni njaa. Janga la pili ni bei ya unga kukua wapi? Janga la tatu ni bei ya madawa kukua wapi? Janga la nne ni bei ya stima kukua wapi? Janga la tano ni karo ya shule kukua wapi? Janga la sita ni bei ya mafuta kukua wapi? Lakini Farao amekataa kuachilia wa Kenya. Tunakuambia tarehe 20 kila Mkenya amka asubuhi mapema, tunaenda kutoa Farao kule. Tunaenda kutoa Farao. We will tell you. You will know the reason why a child can play with the mother's breast in public, but the same child can never play with the father's testicles in public. Santeni. Moja anaelekea airport ameomba dakika moja.
DK Salasia.